anake, airetu, na shiana, muriega, tumukumie Yesu Kristo. Unenewa Yesu roka, gaini muega, na hede shiothe, gaidia ishiara laini mwadhani ya goshu, mwadhani ya goshu rege, vika general na kanisa, nidanyi hamuno, bere yake kogona, na date ya maguta. Watu wetu wa barisho, mimi nimeshukuru sana. Na chairman ulisema ya kwamba mumefanya makosa mingi tu wasamehe. Mimi nimeketi hapa, sijaona makosa yoyote kutoka saa ile tulianza mpaka saa hii. Kama kutatokea makosa, ni sisi wanasiasa tutalete makosa. Kati wadoitu, inyuku hadumole tu waitia. Na diyo hata mimi nilikuwa nakimbia kanisa ingine Nyeri. Lakini nikaona sherehe imefana sana. Tena nikasikia iko kiki. Sasa, nilikuwa nimesema tu wafanye misa, nikimbie. Dori ya, igogora lina kekiri, utalite keki neri riku. Na uga ajetere keki, kane dahitia. Tumeshukuru sana Vika General. Na mimi nasema pongezi kwa miaka 100 ya imani. Watu ya Barichu Parish, pongezi. 100 years is not 100 days. It's a long time. Na nimefuatilia historia ya hii parish. Tumeona vile imepanuka. Sahi muko na local churches 11. So Reverend Father in Church and the other fathers wanafanya pamoja. Tunasema asanti. Kanisa letu the Catholic, kazi yenu inajulikana, inaonekana kila pahali. Tumeambiwa historia ya zile shule munasimamia hapa. Tumeongea na Vika ile kazi munafanya huko ya matibabu huko South Gariama. Mimi nataka kuambia kanisa letu la Catholic, you are our partners with the government in development. Tuendelee kuhudumia wananchi wetu. Sisi tunawafanyia kazi. Na nyinyi muna wachunga ile chakula ya roho. Kumanyiti ya bulikishi ya goro. Nekatha makaho taka kugea. Na mutisha hede shiothe yago diena bere na wira. So I am very happy that I was able to come. The president could not make it, as you have heard. Alikuja leo asubuhi, akakuwa na mambo mengi, lakini tuko hapa. Na sisi, kwa niaba sisi zote, tumefurahi sana. Ata kutualika kuja hapa, kukaa na nyinyi. Mimi kwa sababu sitaki niseme mambo mingi. Hii ni wakati ya kazi. As far as I know, uchaguzi uliisha. Ama iko uchaguzi? The next election is 2027. Nyinyi watu ya Baricho, mulinipatia kura tukiwa na rais. Vile governor amesema, kila mtu afanye kazi yake. Rais apewe nafasi, afanye kazi yake. Deputy president apewe nafasi, afanye kazi yake. Governor afanya kazi yake. Senator afanya kazi yake. MPs wafanya kazi yake. Kila mtu ako na kazi yake. Wakati ukifika, watu watarudi kwa hii raia. Na vile governor umesema, I am with you 100%. And why ito haya? Haya. No, bwone makirete uwe nishirede ya duwakevu. Kati huyo. Utiri uduma to? Mauduma ya mwode maradhi na mbele. Inyo mwrado babaru wame bahasha. Ni horo ama? Kuri udumu toi? Utiri udumu kuni hirikuwele udumu udu. Naduwa kire nyaga, naduwa kire mageke gito ni aduwa kire muno. Muno. Ahia laka nyoi. Maashu ni tuwa maidone bakatene. Mwoi. Ni uge muno. Na mudu utamuwega. Nwa makuweo uwo. Eshiria tenia do makiri tiyo uwa do wakiu. Aya. Nyine demoi. Demadia kahora. Tone demoi. Adwa ito makira uwo ki. Dugi wakure udo moi. Makuweo nera. Uka uwo. Ugeko uwo. Makali ganda igiri na igiri, makamanya ninya, makakira. Na matia lagia muno.
Na duaya leo kona we handu machakaya ini uthie gari ne yaku wona gutire mundu waku mathutha na kadi ya harabe na ki adwache mare kadi ne nawe te na ukira me kinyaria adwaya itu mugudi u makirite wai wona makira ki umenya hau no horo irurikeire kaitu hina mbere na gukira na guikara na uge itu no yitu ari kuo no yitu tu kuo no yitu akoro tweke na juge tukiruta ro turaruta tugikarania ado the mali dikane wega ruri wari ho na uru wega wari ho na ke ni ni gumanya ogwo muno na kwa eno ne uito ne data catholic we karibu muina geta gwo ka wega kabwe ni muko ina ai roga mata bai muri gidi ka una gera tota uki gutwara na wega ka wega kamwe ya mundu kiugo ukaririkanaga kagurika wega na gwe idare guku ngihora andu othe kura kuri mutahi na kura ukuhingura kanua ukaririkana kawega ki oka oguo tu ndiguara ukiria hau ndugwe andu othe ni mahoya mundu aheo kahinda arute wira wake ndirarutire wega wira wa njohi ndirarutire ga ndinaruta ni urona kaka andu uroneka hiyo kazi ya pombe nataka kuuliza county commissioner na watu yako tafadhali msikubali pombe irudi hii pombe imeanza kurudi na itakuwa ni makosa hiyo ni kazi nzuri sana tulifanya ni kazi ambayo inaonekana ya kusaidia watoto wetu kazi ya chai tumepanga kazi ya kahawa tukiwa na shida mingi tunaendelea kupanga sisi tunataka kuuliza kila mtu apatiwe nafasi afanye kazi yake na tupunguze siasa mingi ile imekuja hapa kwetu kwa mlima kiangalia maeneo mengine yote hakuna shida kumenyamaza mambo yote iko hapa kwetu no uda uga na udumashi mwa marora mulioge muno mukire uwo na mutikarie ani ngukiro uwo giriwa uwo kiriwa uwo ando maririkane wega nduri wari ho na uru wega wari ho na ke beno itu ni njega na ni ya ngatho na ni ya gwikaga wega hindi ciothe igatwarithagio wega igacokagirio guoko tona ne nyoba jaga ni juge ke tumte ro to aruta no turero rera ona nyumwe rorere karora tv de ra kurathie uri andu mararia karora mtandao mukameria mwenda muhingure kavukuta kala kairia kadia iya ile mutumwe
atwara kiromo kadike atwara kiromo na nuthu ukandikirwo atwara kiro ithatu ukandikirwo wagya no thoni ukagutwara ugakururwo ndunare muisho wa mweri ugikuwa mushara ari ugoka na kadi yao ugakirorerwo uri urarehire iria ukaheo mushara uratwara na iria riri urehete kei atongoria aitu tumororage wega tumahigurire kadi tere ya iria Mudogodo kadeka, ekodo ukadeka, ore aradi ukadeka. To inywe ne inywe mutuwaga matua, na mutuwaga na kehoto. To dumuri aduoge, na kutire hadu muri muehegesha. Kuna wale watoto wa shule ya Mary Immaculate, waliletea mimi barua hapa. Na hiyo barua imeandikiwa bosi yangu, President William Ruto. Nataka kuambia hiyo watoto, hiyo barua itafika kesho kwa mwenyewe. Kwa sababu niendekele demuana muadhiki. Nimeenda pale kwa nyumba ya father wa Kristo avaricho. Niendo na nyumba magegania. Kaimuwa nende father wa nyumba tea? He? Eh? Mungu wakile nyumba hiyana reajikaraga. Nyumba dake nai. Gula hiyo father kano ajitekilie dhale kuro ajira tiyo mudhi. Ajira heka wiragatika. Na nodu wake vangana na father, onani ugo president ikiriria, onani nogo ikiriria, kuri uratu wa vangana. Kuri uratu wa vangana negeza, nyobe tuweke ya kurika, na nijega, na dimure ni mugere etie. Nitha kamuno, mafatha maitu maikaraga hado hega, hena nyoba ya mudhika fudona hau, hena nyoba doni odigi rana digi uka. Onani ndake na to digi wada kurara mekawa ini. Roji ngeuke mauduma inge muno. Kiumaru muwa wata wesemanya na mudu na aleluge dhuli. Nimo gara duka gara na uwagara. Dari ile. Nituwake na muno. Adua farisho na nitumwede te muno. Na nituwake na muno father. Vika general. Ugaidia mudhikafu. Nituwake na muno nukutida na inywe. Ona nini lake na muno muno muno. Na niwedo shu muatu honia. Na nituke na gana inywe. Nule muatu hoire. Nule muatu nyitire ile. Gai witu wa muradhime. Amu ikewega. Murole magoku umia. Amu wala ramiri ya mehaka. Amu gitire kuwa kwe doari. Mishianyu yurage iradhimo. Iyana burajaga. Asante ni sana Mungu wa bariki. Thank you very much. One, two, one, two. Mheshimiwa naibu rais, kila wakati huu tutaweza kukata keki kuhakikisha kuwa karne moja imeweza kutimia, na vile vile niweze kualika uongozi wa kanisa ukiongozwa na mchungaji mkuu Vicar General